ya padri kiongozi, lakini nyuma yangu ni familia kubwa ambayo wao wenyewe tumeongea kama nilivyoeleza kanisani, mimi na padri mwenzangu, lakini tukisindikizwa na kamati tendaji, na wao pia wakaweka mkono wao wa kuume ambao ni kamati ya upadrisho. Tumefanya kazi kwa ushirikiano, tumefanya kazi vema. Pamoja na kufika hapa tulipo, kweli tumepita hapa na pale, lakini ni moyo wa usadaka wa familia ya Bikira Maria mama wa huruma. Usiache kuwakumbuka katika sala zako, na wale ambao utaenda kuishi nao huko ujue wanawawakilisha hawa ambao wewe ni familia yako. Amina. Basi ningependa